Kwenye video hii nataka niongelee kitu kinachoitwa Mandela Washington Fellowship. Hii program iko chini ya serikali ya Marekani. Yaani serikali ya Marekani ilianzisha programu hii chini ya kitu kinachoitwa YALI. Yaani YALI ni kifupi cha Young African Leaders Initiative. Ndio kifupi cha YALI. Sasa toka programu hii ilipoanzishwa mwaka 2014, karibia vijana 5100 kutoka nchi zilizopo chini ya jangwa la Sahara, yani Sub-African countries. Vijana hao wanaenda kuparticipate katika mkutano huu. Na vijana hawa wanaitwa young leaders, yani wale watu vijana ambao wana impact au umefanya kitu kwenye jamii yako ambacho kina matokeo chanya. Sasa umri ambao una involve watu hao kwenda kuparticipate katika hii program ni umri kuanzia miaka 25 hadi 35. Yaani kigezo cha umri lazima uwe kati ya kuanzia miaka 25 hadi miaka 35. Sasa mwaka kesho mwaka huu kuna applications zinaanza kufanyika kwa ajili ya intake ya mwaka 2022. Application hizi zinategemewa kuanza tarehe 18 ya mwezi huu wa 8 hadi tarehe 15 mwezi Septemba, yani mwezi wa 9 ndio applications zinaanza kufanyika. Sasa kama una nia au una lengo la kutaka kufanya application hii, inawezekana. Inachotakiwa kufanya saizi, unatakiwa uanze kufanya maandalizi, kwa sababu maandalizi yanatakiwa yaanze mwanzoni. Unatakiwa ujue ni vitu gani unatakiwa uwe navyo, vigezo, namna gani ya kuapply. Vyote hivyo unatakiwa uende kwenye website ya yali.state.gov. ukifika pale utapata tips za namna gani unatakiwa kufanya application, ni vigezo vipi unatakiwa uwe navyo ili kufanya application hii. Ili application yako ikubalika, basi mwaka 2020 unaweza kuwa ni mmoja wale vijana ambao mtakutana na vijana ambao wanatoka chini ya nchi ambazo ziko chini ya jangwa la Sahara. Na vijana hawa watachukuliwa na kupelekwa kwenye vyuo vya Marekani ili kwenda kuendeleza ujuzi wao walionao, baada ya kumaliza hiyo program wakirudi kwenye nchi zao, ili waweze kuleta impact au matokeo chanya katika jamii yao. Hivyo basi, kama unataka kuapply kwenye programu hii, programu itaanza, application yake zitaanza kufanyika tarehe 18 mwezi wa 8 hadi tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka huu, kwa ajili ya intake ya mwaka 2022. Kwa hiyo sasa, ili kujua namna gani, jinsi ya kuapply au jinsi ya kuomba na vigezo vyake, basi tembelea kwenye website ya yali.state.gov ili kupata kujua ni vitu gani unatakiwa uandae kwa sasa, ili inapofikia hizo tarehe za kufanya application, basi uwe umejikamilisha. Asanteni sana.